Bunge la Seneti kwa mara ya saba limeshindwa kuafikiana kuhusu mfumo wa ugavi wa mgao wa serikali za kaunti na kuahirisha kikao cha leo ili kusaka mwafaka. Maseneta 34 walipiga kura ya kuahirisha kikao cha leo huku 26 wakipinga, kauli mbiu ikiwa ni kutafuta mfumo utakaozingatia matakwa ya kaunti ambazo zingepunguzwa kitita chao sawa na zile ambazo zingeongezewa. Na kama anavyotuarifu Francis Gashuri ni kwamba bado kibarua kipo kwa maseneta huku serikali za kaunti zikikodolea macho mtafaruku wa kifedha kutokana na kucheleweshwa kwa mgao huu. Kwa mara ya saba macho ya taifa nzima yaliangazia maseneta kubaini iwapo wangekitegua kitendawili cha mfumo wa ugavi wa kitita kilichotengewa magatuzi. Nipe nikupe iliyotarajiwa kati ya maseneta wanaounga mkono mfumo uliopendekezwa na kamati ya fedha dhidi ya wale wanaopinga ikawekwa pembeni baada ya seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen kuwasilisha hoja ya kuahirisha kikao ili kutoa nafasi ya kusaka mwafaka kati ya pande pinzani. Let's give dialogue one more chance. Let's adjourn this motion, Mr. Speaker, for us to have a conversation, Mr. Speaker, on how to find a way forward that, Mr. Speaker, can unite all of us. Inatoa fursa kwa bunge la Senate kuangalia swala hili tena kwa undani zaidi ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa wananchi wote wa Kenya. Kura ilipopigwa, maseneta 34 wakaunga mkono hoja ya Murkomen, 26 wakapinga, huku seneta wa Busia Amos Wako akikaa kando. Now we don't have the luxury of time. We must give the country a direction. Let's not make the country start rethinking the importance of this house. It is better for us to talk and achieve consensus. I emphasized the word consensus the last time, rather than a situation where we are creating gainers and losers. The counties that are populous and the counties that are less populous must be seen as 2 feet walking our nation to progress and unity. And therefore, Mr. Speaker, the feet that is ahead, the foot that is ahead, must not feel proud or should not be proud. The foot that is behind should not feel ashamed because they know they keep on exchanging positions until they arrive at their destination, Mr. Speaker. Uongozi wa Seneti ukipewa hadi siku ya Jumanne kutafuta mfumo utakaowaridhisha maseneta wote. Misimamo mikali kati ya wanaounga mkono au kupinga pendekezo la kamati ya fedha ikisalia swala nyeti. We need to have the entire thing sorted out. We need to start afresh. And so we are simply buying time. And buying time, Mr. Speaker, depends now on your negotiation skills. This is a house of wisdom. Lakini kikao hakingekosa mihemko. Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja akidai kuhangaishwa ili abadili mkondo baada ya kuwasilisha pendekezo la kupiga msasa mfumo wa kamati ya seneti ulioonekana kuungwa mkono na maseneta wengi. Now that I have come and I voted, those who want to arrest me, please go ahead, Madam Speaker. Madam Speaker, you have seen the vitriol, you have seen those banners being put up there. For me to change my position, I am not one to be intimidated. I'm the son of Emily Ayoti Kubasu, a champion. You refuse to attend the parliamentary group meeting. Yeah, it's a fact. So therefore, do not come to mislead the house. Do not come to mislead the house. Yote tisa, 10 ni mikakati itakayotumiwa kubuni mfumo utakaowaridhisha maseneta wote ili kupunguza nyuzi joto za siasa zilizoshamiri kwa zaidi ya miezi mitatu na kuligawanya taifa. Francis Gashuri, runinga ya Sita.